Wakazi wa Kiserian mpo. Jumatatu Julai 8 hadi Jumamosi Julai 13, 2024. Mpo. Sasa Pentecostal Assembly of God Kenya. Pentecostal Assembly of God Kenya, PAG Kiserian, inakwepulia wiki moja. Wiki moja. Wiki moja. Kipi kilichopo wiki hii? 1 week youth revival. Hafla hii imeandaliwa na Reverend Morris Matemi na Victor Mieso, the youth director. Mnenaji mkuu Evangelist Titus Aronya. Kila siku Jumatatu Julai 8 hadi Jumamosi Julai 13, 2024, saa 10 jioni hadi saa 1 usiku. PAG Kiserian. Jumapili hii kipi kilichopo? Special Sunday Service Jumapili Julai 14, 2024, saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Ujumbe mkuu Colossians 1:27, Christ the hope of glory. Usipitwe na hili. PAG Kiserian 1 week youth revival. Jumatatu Julai 8 hadi Jumapili Julai 13, 2024, saa 10 jioni hadi saa 1 usiku. PAG Kiserian. Nyote mwalikwa. Nani watakuwemo? Minister Nick Tarus, Venus Wangui, Evangelist Abigail Ebifiem, Robert Katonji, Kennedy Imbiaka, Isaac Aseka, Juliet Atienu, Nick Nemo, Winnie Amara, Ruben Anderson, Jaden Victor, and Frederick Shivoli, guest pianist Isaac Kwamei, Ivan Travis, Teacher Dan, and Lujeshi na wengine wengi. Kumbuka 1 week youth revival pale PAG Kiserian. Kila siku Jumatatu Julai 8 hadi Jumamosi Julai 13, 2024, saa 10 jioni hadi saa 1 usiku. Jumapili ni special Sunday service Julai 14, 2024, saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Hafla hii imeandaliwa na Reverend Morris Matemi na Victor Mieso, the youth director. Mnenaji mkuu Evangelist Titus Aronya. PAG Kiserian 1 week youth revival. Kila siku Jumatatu Julai 8 hadi Jumamosi Julai 13, 2024, saa 10 jioni hadi saa 1 usiku. Yote mwalikwa.